alikuwa Mkristo, Mkristo. Ninasema hiyo kutoka kwa moyo wangu. Kwa maana yeye alithamini sana maneno ya kanisa. Hakuchanganya hata siku moja. Akienda kanisa ukijaribu kumwambia yeye akuja salamia kanisa, anakataa. Anasema nitaenda salamia watu nje kama wanataka mimi nisalamie. Lakini kanisa ni pahali takatifu ambaye sitaki kuongea siasa. Siku ya Jumapili ya bebi hiyo fimbo yake kanisa. Ilikuwa inawachwa kwa gari yake. Saila anatoka ndio anapewa. Jumapili ni Biblia. Na alianza samani sana, na aliniambia alianza akiwa na 14 years kuchua Mungu. Na hakuwaja. Siku moja nikaenda New York. Nikapata archives ya AIM. Na barua yake moja aliandikia mzungu. I've chosen to follow Jesus and I will do this forever until I die. That was 1945. Barua ambaye aliandika. So that man loved the Lord.